somo kinachosema hakuna injili isiyo na mateso. Wale wote ambao wanatangaza injili ambao inakuwa injili isiyo na mateso ni waongo, na inaonekana ndio injili inayokimbiliwa na wengi. Ili ueleweke kwamba wewe ni mhubiri wa injili, hubiri injili ambayo inasema mateso ni kule kwa Yesu, wewe raha. Maumivu alipitia Yesu, kwako wewe raha. Shida alipitia Yesu, kwako wewe raha. Injili hiyo inapokelewa, lakini ni injili feki, ni injili ya kubushi, ni injili ya ujanja wa watu. Shemasi, naona unaongea juu hapo, ongea tu ndani. Naona unaongea juu hapo, uingie ndani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sijui na mwangalizi wa mama au hilo, lakini wewe si mzee bwana, unapenda Juma. Yote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Injili ambayo tunahubiriwa leo wapendwa, tuiangalie sana. Angalia pale, anasema hivi, kwa kuwa wakati huu utakuwako dhiki tena kubwa, ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata waliote. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki kuonekana hata magharibi, hivyo utakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga, ndipo watakapokusanyika tai. Lakini mara baada ya dhiki ya siku hiyo, jua litatiwa giza na mwezi utatoa mwanga wake, nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itaonekana ishara ya Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, na watakusanya mateule wote toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Sasa hapa kuna neno la mstari wa 30 ambapo linasema, ndipo itakapoonekana ishara ya Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni. Hii dhiki ambayo inazungumzwa kwenye mstari wa 21, kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa, sio dhiki kuu ya baada ya unyakuo, ni dhiki kubwa kabla ya unyakuo. Na ndio maana nimetaka uone huo mstari wa 30 kwa msisitizo kwamba watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu, na hata kanyaga chini, kwa sababu anasema akishafika mawinguni atatuma malaika zake wakusanye walio tayari. Ina maana huo ndio unyakuo. Lakini kabla ya unyakuo kuna mambo yanaelezwa hapo. 1, dhiki kubwa. 2, nguvu za mbinguni kutikisika. 3, manabii wa uongo na wakristo wa uongo. 4, kuambia watu Yesu yuko kule na kule. Sasa nataka nieleze habari za watu kusema Yesu yuko huko.
Si dhambi kumwambia mtu Yesu yuko huko, wala si tatizo mtu kukwambia Yesu yuko huko. Wala usije kafikiri ili andiko limeandikwa kwamba mtu akikwambia Yesu yuko huko usisadiki, kwamba ukiambiwa na mtu Yesu yuko huko kwamba usiende. Hapana, anamaanisha kwamba haya makristo ya uongo yatamleta Yesu fake, Yesu wa mteremko, Yesu asiye na dhiki, Yesu asiye na mateso, Yesu ambaye ukimpokea wewe ni mteremko. Anasema hivi, watakwambia kuna Yesu wetu huku, usisadiki. Yesu ni yule yule wa mateso, na ukimwamini sharti uteswe pamoja naye. Yesu ni yule yule ambaye sharti upitie magumu pamoja naye. Kwa hiyo hawa Wakristo wa uongo watakuwa wanasema Yesu yuko huku, hawana maanisha kwamba watakuwa wanatangaza Yesu yuko huku. Watakuwa wana Yesu wao, ambaye Yesu huyo ukimwamini unafunguliwa bila shida, hata kama uko unazidi, hata kama ni mchawi. Hawataangalia uchawi wako, hawataangalia uzinzi wako, hawataangalia taabu yako. Wao wanakuambia kuna Yesu wetu, yeye kazi yake ni kukufungua tu, kukuweka huru tu, kukupa hela tu, kukupa mali tu, kukupa utajiri tu, kukuinua tu. Yeye hahitaji kujua unatenda dhambi ngapi, hahitaji kujua unafanyaje, unaishije na watu. Anataka tu wewe uje. Ukifika tu mlangoni, ukikanyaga tu mlango ule, Yesu anakuhudumia. Wapendwa, Yesu ambaye anawahudumia watu mlangoni sio Yesu wa kweli. Yesu ambaye anazindikiwa juu ya mlango kwamba mtu atakaye kanyaga mlango huu, huyo sio Yesu. Tunapoomba malango tunayaombea kwamba mtu atakapoingia hapa, Baba zungumza naye, Baba sema naye, Baba mhudumie. Lakini hakuna mtu ambaye atafunguliwa na Yesu bila kuzungumza na Yesu. Yesu akitaka kukufungua, kwanza anakuambia wewe una shida 1, 2, 3, na shida zako zimeanzia pale. Ukiacha njia ile, shida hizi zinaisha. Unatubu. Ukitubu, Mungu anakurehemu, anaondoa hizo shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, kumezuka taratibu za kibinadamu ndani ya kanisa ambazo Roho Mtakatifu leo anaugua, anasema hata kama wakija wawili waambie. Hata mkija nyewe wazee wawili, nilikuwa ndo mpo huko, ningepanda hapa ningewaambia. Taratibu hizi za kibinadamu zinasema kama hivi, wewe ni mzee, si ndio? Kuna maombi ya upako wa kizee. Yaani wewe huumwi, upati shida, upati adha, wewe ni afu kwa umri wako wewe umeshastaafu. Hutaki kuhubiri injili wewe. Kazi yako wewe ni kushiriki tu ibada na kurudi nyumbani. Injili hiyo ya ustafu. Injili inasema ya umri. Kwa umri huu huwezi kuhubiri. Kwa umri huu kaa utulie ule unywe. Ni injili za shetani. Injili haina mstaafu. Ukiona mwezi umepita hujamhubiri mtu, una deni. Dunia ndio hii, wenye dhambi wako humu na hawatafutwi, tunaishi nao. Ni wewe kujiwekea ratiba kwamba kwa wiki nihubiri mara ngapi. Swala la kuhubiri ni enendeni, ni kila aliyeamini na kubatizwa. Leo tuna injili nasema hawa ni wainjilisti ndio wanapaswa kuhubiri, hawa wengine hawahubiri. Wapendwa, si injili. Kuna injili nasema mchungaji kazi yake ni kulea dhambi, watu wasitawanyike. Hata kama na dhambi, wewe lea dhambi. Ndio injili ambayo leo inahubiriwa, lakini si injili ya kweli. Sasa Mungu anataka nini siku ya kwanza ya mahubiri yetu leo? Mungu anataka tujipime katika mwenendo wetu. Tunapitia dhiki au tunakwepa dhiki? Kama unakwepa dhiki, tambua wazi kwamba unapaswa kurudi kwenye njia ya hatimaye. Mpaka leo unawaambia watu nimeokoka na miaka 10, nimeokoka na miaka 20. Sio miaka 20 teleko, miaka 20 ya kupoteza, miaka 20 ya kudhulumiwa, miaka 20 ya kuacha faida kubwa, miaka 20 ya kusukumizwa, miaka 20 ya kutemewa mate.
Miaka 20 ya magumu. Leo tunakwepa magumu. Alafu na hesabu miaka. Nimeokoka na miaka mingapi? Nimeokoka na miaka mingapi? Hiki ndio ambacho Mungu katika siku ya kwanza ya leo ya maombi anasema turudi kwenye somo hili. Tuangalie dhiki, ni dhiki kuu ipi? Ni dhiki kuu iliyotokea kabla ya unyakuo. Mungu alivyo aliye hai ni tofauti na miungu kopi. Mungu aliye hai hakufanikishi 100% katika mwili. Hapana, kuna sehemu katika mwili utapaswa uweke nguvu yako. Narudia. Mungu aliye hai hakufanikishi 100% kwenye mwili. Kwenye mwili kuna sehemu ameweka. Hii mimi tatenda. Hii majukumu yake atende. Pamoja na kwamba tunasema Yesu anatuvuta ibadani, lakini wa kweli wanasema jukumu la kuingia ibadani sio la Yesu, ni lako wewe. Unaweza kumkatalia. Jukumu la kupiga magoti na kuomba sio la Yesu, ni lako wewe. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna baadhi ya mambo Mungu anasubiri wewe. Afikikuwa mnasema mbona Yesu anitetee? Mbona mimi niko na Yesu lakini hiki kimenishinda? Mbona Yesu hiki hapa? Sio Yesu. Kuna mambo yanahitaji maombi yako. Kuna mambo yanahitaji maombi yako. Kuna mambo yanahitaji wewe ufunge ili yatokee. Hayo sio yake. Ili yakutokee inahitaji wewe huku ufunge. Kuna mambo yanakusubiri wewe utende. Haya ndiyo ambayo tunayashindwa na kumlaumu Yesu kila siku. Yesu mimi hakunibariki. Yesu mimi hanioni. Yesu mimi hakutendea leo. Yesu mimi angalia hiki kimetokea. Tumeomba sana hadi kanisani, lakini angalia hili tatizo limetokea. Wapendwa, kuna matatizo yanatokea kwa sababu si Yesu anayaruhusu, bali sisi tunayaruhusu. Kuna mambo ambayo Mungu ameyaweka, tuyaruhusu sisi. Na ndio maana mtu yeyote analala asubuhi, usiku mpaka asubuhi, haamki kuomba. Nawaambia ukweli wa Mungu, ataanguka katika majaribu hata kama ni madogo. Si kwa sababu Yesu amwezeshi, kwa sababu nguvu ya kushinda majaribu inatokana na mtu kumkaribia Mungu. Haitoki kwa Mungu kuja kwa mtu. Ni wewe unavyomkaribia Mungu, Mungu anakupa. Sema anakupa. Ni wewe unapokea kutoka kwa Mungu nguvu ambayo ukifika kwenye majaribu Mungu atoi nguvu, inatoka ndani yako kushinda lile jaribu. Inatoka ndani yako kufanya maamuzi magumu. Hapa mimi sitoi nguvu. Tazama, nimekuchagua, nimekufanya nabii toka tumboni mwa mama yako. Ameshaweka huduma, lakini kwa nini adiriki? Mwanadamu hajakubali kupita katika njia. Kumbe mafanikio ni kama mboga za kondeni, zipo lakini zinasubiri mvua inyeshe ili ziweze kuchipuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna ile hali unalala unaamka, unavuruga. Ukifika ni magumu, unaona Yesu mimi anitetee. Afu unasikia tangazo. Huku kuna Yesu kiboko yao. Yesu wetu huku ukikanyaga tu mlangoni, tayari matatizo yako yote yameondoka. Panakuwa na mtikisiko kuona kwamba labda yule Yesu wa kule huku mimi unioni, nisogee kule ndo mwangani huku kisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hiki anazungumza hapa. Anasema watu tokea kwa Kristo. Nao watawaambia John huku John kule. Msisadiki, maana yake ni kwamba hakuna Yesu asiye na mateso. Mpe jirani mkono, mwambie hakuna Yesu asiye na mateso. Mwambie umempokea yupi? Amekujibu. Muulize uko umempokea yupi? Mwambie yule wa mateso au mteremko. Hakuna Yesu ambaye hakuna kufunga. Hakuna Yesu ambaye hakuna kukesha.
Hakuna kwepa mikesha unavyoweza. Unakwepa baraka, unakwepa nguvu ya Mungu kukushindia, unakwepa mazuri. Kwa sababu kadiri unavyokesha ndio milango ya ulimwengu wa roho inazidi kufunguka ya vile Mungu alivyovifanya. Ndio maana unashangaa mtu ana uwezo wa kutembea na Mungu akaishi mpaka kwa kielelezo na watu wengi wakajifunza. Sisi wa Pentekoste tuna ile roho ya kusema nguvu ya kushinda majaribu inapatikana ndani ya Roho Mtakatifu. Ukimpa Yesu maisha yako, ukajazwa Roho Mtakatifu, anakupa nguvu. Sio kweli. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapatikana kwa maombi na mateso yako wewe. Hata kama una Roho Mtakatifu ndani yako, hakupi nguvu ya kushinda mpaka umepiga goti kumuomba, kufunga. Na ndio hapo ambapo sasa tumegawanya. Wapentekoste nao wako aina mbili. Wapentekoste wa mteremko na Wapentekoste wa maombi. Wapentekoste wanasema yote yamepita Kalvari. Wa maombi wanasema hakuna, hata kama una Roho Mtakatifu hakuwezeshi mpaka umepiga goti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa injili ya kusema ukijazwa Roho Mtakatifu tayari. Unaona neno kwa lugha hii tayari. Wewe umejazwa roho wewe, unanena kwa lugha tayari. Nikwambia kwa kweli, hata wanenaji wa lugha wanaanguka katika mateso, wanaanguka katika majaribu, wanaanguka katika dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu hakupi ile nguvu kwa kuwa ameingia ndani yako. Anakupa nguvu kwa kuwa wewe unamtafuta. Kwa hiyo tunapokuwa tunakusanyika kwa ajili ya kumtafuta Mungu, usianze kuangalia ndugu yako bila Bwana Yesu. Leo naona hiyo kitu itakuwa kuja jioni. Sikiliza, hapa huko unatafuta nguvu. Kuna watu gani wanasema tayari wao Roho Mtakatifu tayari. Unajua nimetisha tu, lakini kwa ajili ya wageni. Kwa hata Jumapili, kwa nyenyewe nje tu Jumapili. Ni tayari Roho Mtakatifu ndani. Nje tu Jumapili. Nisikilizeni, Roho Mtakatifu hakupi uwezo kama hujapiga goti. Kwa nini leo kanisa la Pentekoste limepoteza nguvu yake? Injili ya neema ndio iliyoharibu kanisa la Pentekoste. Injili ya kwa neema imeharibu kanisa. Mimi nasema sio kwa neema. Kwa neema kumwamini Yesu. Kutembea na Yesu ni kwa mateso. Kama utaki unataka shangilia. Shangilia hivyo tu. Nasema hivi, ni neema kufuatwa na watu wakwambie Yesu ni Bwana. Lakini kutembea na Yesu sio neema, ni mateso. Kubali kubeba msalaba wako kila siku. Majukumu yako ya kuamka kuomba. Usiseme mimi sio wa kuomba. Mimi nishajazwa roho. Mimi sio wa kufunga, nishajazwa roho. Utakwama ndugu yangu.